Sir Isaac Newton, yule mwamba aliyogundua law of motion ambayo tumekuwa tukiishi nayo mpaka leo hii. Binafsi naikumbuka sheria yake moja inayosema kwamba kitu chochote kilichopo katika mwendo hakitabadili mwendo wake mpaka pale tu kitakapokutana na nguvu nyingine. Yani, an object will not change its motion unless a force acts on it. Sijui tunaelewana lakini anyways, tusipelekane sana darasani. Hivi unafahamu ya kwamba mbali na genius mwanasayansi huyu nguli Isaac Newton, lakini nyuma ya maisha yake bado kumekuwa na mambo mengi sana ya kushangaza. Ebana, mimi naitwa the mastermind himself, Raki Selim. Karibu sana kwenye Fahamu Zaidi. Lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye channel yetu ya Fahamu Media ili kuendelea kupata updates mbalimbali mpya na kwa haraka zaidi kupitia kifaa chako. Leo kupitia makala hii fupi na kusogezea baadhi ya mambo ya kustaajabisha kumhusu Sir Isaac Newton. Kwa taarifa yako tu, Newton alipozaliwa, watu wote hawakutegemea kabisa kama jamaa angeweza kusurvive kwa muda mrefu. Hii ilikuwaje tena? Unaambiwa mama mzazi wa Newton alimzaa mtoto huyu akiwa bado hajatimiza miezi 9. And at that time Newton anazaliwa, alikuwa bado kabakiza wiki nyingi tu kutimiza miezi 9 rasmi. Na cha kushangaza zaidi, mtoto huyu alizaliwa akiwa na kilo 1.5 tu. Man. Mama yake Newton aliwahi kusema wakati wa kuzaliwa mtoto huyu alikuwa mdogo sana kiumbo, kiasi ambacho Newton alikuwa anaweza kutosha kwenye kale kajagi kadogo ka ujazo wa robo lita. Oh my god. Ebana, hivi wajua kwamba Isaac Newton ana birthdays 2? Ebana, wala usishtuke. Iko hivi. Bila shaka utakuwa umekwishaona mahali fulani kuwa Newton amezaliwa siku ya Christmas, yani Disemba 25 mwaka 1642. Japokuwa dunia yote tunaitambua tarehe 4 ya mwezi Januari, yani mwaka 1643, kuwa ndo siku ya kuzaliwa kwa Isaac Newton. Utofauti huu unasababishwa na kwamba kipindi Newton anazaliwa nchi ya England ilikuwa bado inatumia kalenda yake yenyewe, maarufu kama Julian calendar. Na hii Julian ilikuwa ni tofauti na Gregorian calendar ambayo kwa wakati huo ndio ilikuwa kalenda kuu iliyoteuliwa kutumika na mataifa yote duniani. Umenipata hapo eh? Sasa mbaya zaidi ni kwamba kalenda hii ya Julian kutokana na makosa ya utengenezwaji wake ilikuwa nyuma kwa siku 10 kulinganisha na kalenda ya Gregorian. Hii ndio maana Isaac Newton kwenye kalenda ya Julian anaonekana kazaliwa siku ya Christmas, lakini kwenye kalenda ya wote anaonekana kazaliwa Januari 4. Noma sana. Amini usiamini, lakini hii story kuhusu Newton kudondokewa na tunda la apple haikupata ushahidi wowote mpaka sasa. Asalale. Ndiyo, wala usibishe. Unaambiwa wanasayansi wengi pia huwa hawaamini swala la kwamba eti Newton alikaa chini ya mti ndio akadondokewa na apple kichwani. Na hii ni kwa sababu tu hakuna ushahidi visible mpaka leo hii. And worse enough ni kwamba baadhi ya taarifa za kipindi hicho zinadai kwamba Newton alikuwa ndani kwake na kupitia dirishani ndio alishuhudia tunda hilo likidondoka chini kutoka kwenye mti. Lakini taarifa nyingine inadai kwamba ni kweli alikuwa chini ya mti, lakini si kweli kwamba Newton tunda hilo lilimdondokea kichwani. Do, mambo ni mengi kweli kweli. Hivi wajua pamoja na kwamba Isaac Newton alishakuwa mwalimu kwa muda mrefu katika chuo cha Cambridge, lakini wanafunzi wake hawakuwahi kumwelewa. Unaambiwa jamaa tangu katunukiwa kuwa the Lucasian Professor of Mathematics pale Cambridge, akawa anashusha nondo zenye uzani mkubwa sana, kiasi ambacho wanafunzi wakawa kama hawaelewi kinachoendelea hivi. Na unaambiwa wanafunzi ilifika hatua wakawa hawaji kabisa kwenye pindi la mtaalam Newton. Yani ni mara kibao tu Newton alikuwa akifika darasani anakuta either kuna mwanafunzi mmoja au wawili au hakuna mtu kabisa. Toba, atamfundisha nani sasa? Kwa taarifa yako tu, Newton ameshawahi kuwa mbunge, lakini ajabu iliyoje, hakuwahi hata siku moja kuzungumza chochote bungeni. Unamchezea Newton wewe. At the time jamaa alikuwa na miaka 40 ndio akala shavu la kuwa one among of the members in parliament.
Lakini huwezi amini, hakuna mtu aliyewahi hata kusikia sauti ya Newton akichangia hoja, wala hata kutoa maoni tu. Na si kwamba tu Newton hakuwahi kuchangia lolote bungeni, lakini pia hakuwahi hata kusikika kuzungumza na mtu yoyote pia. Unaambiwa jamaa alisikika siku moja tu akiongea bungeni, tena haikuwa rasmi. Bali alikuwa akimwambia mtu aliyekuwa amekaa naye karibu kwamba afunge dirisha, maana yeye anasikia baridi. Newton bana. Bana, acha tufunge na hili. Hivi ushawahi kusikia kwamba Isaac Newton alifariki akiwa bikra? Wewe mkoja kwanza. Ndio bana. Unaambiwa mshikaji hakuwahi kabisa kushiriki tendo la ndoa na mwanamke yoyote yule. Yeah, we truly know that jamaa alikuwa na usiri mkubwa sana kuhusu maisha yake binafsi. Lakini huwezi amini, mpaka leo hii tafiti zote zilizofanywa zimeonyesha kuwa Newton hakuwahi kuwa na mke wala mtoto. Na istoshe, hakuna ushahidi wowote uliowahi kuthibitisha Newton kujihusisha kimapenzi na mtu yoyote yule. Huyu mwamba alikuwa ana masiara ise. Bana, mtaalam Mr. Pro ndo kahusika na ufundi wa picha unazoziona mbele yako. Mimi naitwa the mastermind himself, Rocky Salem. Mpaka wakati mwingine, bye bye.